It says kicking deep. Ilikwisha wakati in 2002 huko. Na wajaluo walipigia Kibaki kama wote kura mara hiyo nyingine. Kwa hivyo mimi nataka ni muende, mimi najua ile propaganda ambayo imekwendeleza huko juu ya nini? Huyo ambaye anaita mganga. Asijui nini? Eh? Yote ni skin deep. Na nyinyi nataka muende pale kama wanajeshi wa baba. Okay? Na bila kuogopa yote. Tuko pamoja? Na mko tayari? Mko tayari? Eh? Hii ni muende kupeleka injili ya azimio la umoja. Na azimio la umoja tulikaa na Uhuru pamoja, tukaongea, tukasema tunajua pale mvua ilianza kupiga sisi kama wa Kenya. Where the rain began to beat us. How the Kenyans became divided along ethnic lines. And what suffering it has caused our people. Mliona yule ngamia ambaye alikuja kutoka nje, ile nyumba ile ambayo ilikuwa imegawanyika. Yule ngamia alikuja ikaja kwa nyumba yetu. Akapiga hodi. Alipo akasema, "Oh, jua mingi sana hapa nje. Tafadhali nikubalie niingie." Akaambiwa, "Pana, hii hema ni kidogo. Basi tafadhali niwaachie mimi niingie, niingize kichwa yangu peke yake." Akaambiwa, "Karibu." Baadaye, "Oh, sasa shingo yangu peke yake. Karibu." "Nundu yangu sasa inayeyuka kwa jua. Karibu." "Matako sasa." "Karibu." Alipoingia ndani ya hema, akaangalia mwenye hema namna hii, akasema, "Unajua hema ni kidogo, haitoshi wewe na mimi, kwa hivyo wewe toka." Tunajua haya. Wale wote ambaye waliwaleta yeye akina Njonjo akawa wasaliti. Kibaki akapigwa teke. Matiba alipigwa teke. Sumaona na wale wafanya biashara yao yote, akina Karume, akina Ngumba, yale akina FD Nyamu na yote mabiashara yao yalipigwa mnada. Simnajua namna hiyo? Hmm? Sasa mnaona tena ngamia nyingine nakuja. Mtajihadhari sasa. Eh? Na hii yule nyingine ilikuwa mpole. Hata kipiga pande hii na jeshi hiyo pande hii. Lakini huwa anaanza kutoa matusi hata kabla hajaingia huko. Eh? Mkiingia huko ndani mtaona cha mtema kuni. Sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari? Sasa mimi nitakuwa na kitu yangu kidogo leo ambayo mtapata ili cha yangu kidogo kwenye safari. Sawa sawa? Lakini mimi nataka muende na nguvu, muwe na ujasiri ya kwamba tutaenda pamoja na azimio. Sawa? Azimio. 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 Asanteni sana. Eh. Eh.